Kikima mpaka Nduluku. Mpaka Nduluku. Si namna hiyo. Na ingawaje contractor ametusumbua, lakini tutajenga, tutamaliza. Sawa sawa. Nimekuja tena tukaanza barabara ya kutoka Kikima mpaka Utangwa Township. Tunaelewana? So mimi nimetembea hapa. Nilikuja tena 2017 nikalete pesa ya compensation ya ile Thwake Dam. Kwa sababu ilikuwa ni vizuri tuweze kununua ardhi ya pale, na nashukuru sana watu wa Makueni. Nyinyi mlikuwa na ungwana mingi. Hiyo tukapata mahali ya kujenga dam. Saa hizi phase 1 ya hiyo dam enye itatugharimu 35 billion tayari inaendelea kujengwa. Sawa sawa. Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hiyo dam ya Thwake ikikamilika itapatia watu karibu watu 1,500 wa hapa Makueni, kule Kitui na Machakos watapata maji. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu maji ni jambo la muhimu sana hapa Ukambani. Ni kweli ama si kweli? Naona mumejipanga na wheelbarrow hapo. Sawa. Nimekuja hapa tena katika hii Ukambani, hasa hii Makueni yenu, 2013 kusukuma mambo ya stima. Sawa sawa. Na tumesukuma stima, ilikuwa ni watu 1,014, lakini leo tumefikisha watu 1,085 ambao tumawawekea stima. Sawa sawa. Tuko pamoja? Sasa leo mimi nimefika hapa. Hebu tutulize boli hapo kidogo. Sawa sawa. Tumeona hiyo, weka chini kidogo alafu tuongee na hao wananchi kidogo. Sawa sawa. So leo mimi nimekuja kwa sababu ile kazi tumefanya pamoja na nyinyi, mnajua ya kwamba mwaka ujao tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali tena. Nyinyi mko na habari hiyo? Mko na habari kwamba next year tunaunda serikali ingine? Sasa mimi nimekuja mapema mchana. Kwa sababu pale nyuma mimi nilichelewa kidogo. Ndio huyu mtu ya kitendawili akapata nafasi ya kusumbua nyinyi. Safari hii hawezi kusumbua nyinyi. Vijui kama tunaelewana? Nimekuja mapema ndio tukubaliane na nyinyi watu wakasikeu hapa Kilome na Makueni ya kwamba hiyo serikali ya 2017 haiwezi kutengenezwa bila ya watu wa hapa Kilome na Makueni. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Ama bado mko na biashara na kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa? Huyo mjamaa amewasumbua sana. Anawapigisha kura inaenda msituni. Anapigisha kura inaenda msituni. Kwa sababu hana mpango. Ama ni aje? Sasa mtu ya ria na tibi atakuwa na mpango gani mpaka aunde serikali? Amewahi kujaribu kuexplain kwenu ria ni nini? Amejaribu kuwaelezea? So mimi nimekuja hapa, my friends, na mimi nataka tuelewane. Tunaelewana? Kwa sababu sisi ni watu wazima, sisi ni watu wenye akili timamu, nataka tukubaliane. Wale tunashindana na wao, wale watu wa rege, wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister na gani, waongeze mamlaka ingine sijui ya fulani na fulani. Mimi nimewaambia hapana, no. Waacheni kusumbua sisi na rege na mambo ya kubadilisha katiba.
ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Ama ni aje watu wakasikie huko? Wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tupate nafasi ya hawa vijana. Hawa vijana wengi wako na certificate, wako na degree na diploma, lakini hawana ajira. Kwanza tupange kazi ya hawa vijana kwa kubadilisha uchumi. Ama ni aje? Tuko pamoja? Ndio nimewaambia msitulete mambo ya katiba, rege, sijui mamlaka, sijui vyeo, viongozi, no. Ngojeni kwanza tubadilishe hii uchumi. Hawa vijana wapate kazi kwanza. Vijana mko hapa ama mko? Vijana mko? Vijana mko? Mimi nasema hivi na mnisikize vizuri. Mimi nasema hivi. Priority number one. Unemployment is a crisis in Kenya. Millions of young people with certificates, diplomas and degrees have no hope. Many of them have gone into depression. Many have gone into drugs. Many have gone into crime because they do not have hope and they have no jobs and they have no business. We are saying priority of the next government must be to invest in programs and policies that will create jobs for millions of our young people. In fact, 4 million young people in Kenya who today don't have jobs. Ni mnanielewa marafiki zangu? Tunasema hivi, nataka mnisikize tena vizuri. Next year, program agenda yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepangia kwa Big Four, ni kwanza kuweka pesa bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Ni mnanielewa? Hawa vijana, they are a ticking time bomb unless we sort them out, unless we give them jobs. Sijui tunaelewana? Hiyo ndio tunasema priority number one. And it is an insult to the millions of the young people in our nation for anybody to propose that we first need to change the constitution so that we can add powers to the president and create jobs for leaders. That is an insult to the youth of our nation. Priority number one should be to get these people employed. Ama namna gani ndugu zangu? Tunakubaliana? Nyinyi kina mama na wazazi. Kwani kuna nyumba ya mtu kwa hii kasikeu mwenye hakuna mtoto amemaliza shule na hana kazi? Si wako wengi? Si kila nyumba iko? Sasa tuanze hapo kwanza. Hawa watu wanatusumbua na rege na kusema tubadilishe katiba. Kwanza wangoje. Wangoje kwanza tupange hawa watoto wetu wapate kazi. Ama mnasema nini? Jambo la pili. Wachana na hii bwana, wachana na kusumbua mimi. So, jambo la pili. Tunasema hivi. Biashara ya Kenya. Mulisikia rais juzi Mashujaa. Mambo hii ya Fuliza. Mambo hii ya Tala sijui na branch. Hawa wafanyi biashara wote, hawa wadogo wadogo hapa. Tunaelewana? Wale wanaitwa micro, small, medium enterprises. Hawa ni kina mama mboga, wale watu wa boda boda, wale wa kiosk, hawa wafanyi biashara wote. 80% ya wafanyi biashara Kenya ni hawa. Lakini wengi hawana mahali pazuri pa kufanya biashara hiyo. Hawana sheria ya kulinda biashara yao. Na zaidi hawana mahali ya kupata pesa ya kuinua hizo biashara. Wengi wa hawa wafanyabiashara wanakopa kwa Shylock. Wengine wanakopa kwa Fuliza. Ndio watu wengi hapa wako kwa CRB. Kwa sababu ule Shylock na ule Fuliza analipisha interest ambayo haiwezi kulipwa na mtu yoyote. Sijui kama tunaelewana. Ndio tunasema we must create a fund and put 50 billion Kenya shillings ile ya kusaidia mama mboga, boda boda na hao wafanyi biashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu biashara yao ikiinuka tutafukuza umaskini mashinani. Mnanisikia watu wakasikie huko? Mnanisikia? Wacha nirudie, nimesema priority number one
ni hawa watoto wetu hawa wapate ajira. Priority number two, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuwawekee pesa kwa sako yao ama kwa cooperative yao, wasikope pesa kwa Shylock, wasikope pesa kwa Fuliza, ili waweze kuinua biashara yao bila ya kusukumwa ndani ya CRB. Nyinyi mnanielewa? Na tuweke pesa ya serikali kwa kilimo, tuhakikisha kwamba kuna mbegu, kuna mbolea na kuna maji ya irrigation hasa hii ukambani, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa na tupunguze gharama ya maisha katika Kenya, ndio tuweze kukuza uchumi wetu. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio tunasema bottom up. Yani tunaanza na hawa jobless who are at the bottom of the pyramid. Tunaanza tena na hawa wa chini, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakulima wanaangaika. Hiyo ndio tunasema bottom up. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kaskeu, watu wa hapa. Nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Eh? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza ama tubadilishe? Tubadilishe uchumi sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione kwa mkono. Eh? Hawa watu wa rege wawache kutusumbua bwana. Tunaelewana? Jambo la pili, nyinyi mnataka tungojee ile natoka juu, atujui itafika lini, ama tuanze bottom up? Situanze na hao wako chini hapa? Situanze na hao wako chini? Situanze na hao watoto wetu hawana kazi? Jameni, kwanza tuwapangie wapate kazi, wajisimamie, walipe ushuru, wajisimamie, watusaidie kujenga Kenya, ama namna gani? Tunaelewana watu wa Kasikeu? Mnasema tunakubaliana hapo? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Ndio mimi nimewakujia mapema. Ule mtu kabla hajafika na ria na tibim na hiyo, tayari muwe mmejipanga. Sijui kama tunaelewana? Eh? Na safari hii hawezi. Safari hii. Eh? Safari hawezi kuleta confusion. Unajua niko na wasiwasi sana, kwa sababu mimi saa zingine nakuja hapa nakuta mmepangwa mahali ingine, alafu tunapotea all the time. Lakini safari hii mimi na nyinyi siwezi kuwaacha safari hii mpaka tutengeneze serikali pamoja na nyinyi. Mungu tayari watu wakasikeu? Tuko pamoja? Sasa wacha niulize swali rahisi. Wacha niwaulize swali rahisi. Ngoja kidogo. Sawa sawa. Wacha niulize swali rahisi. Sawa sawa. Sasa watu wakasikeu. Si ndio? Si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume wengine hawa. Si mmoja yao alikuwa prime minister. Si mwingine alikuwa vice president. Si mwingine alikuwa deputy prime minister. Sasa nyinyi watu wa Makueni. Eh? Si mimi William Ruto nasimama hapa? Si barabara yenu ya Kasikeu mimi ndio nimepanga ikajengwa? Si ile ya Nunguni kwenda mpaka Katua, si mimi ndio nimepanga? Ile ya Tawai Tangini, si mimi ndio nimepanga? Ile ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, si nimepanga? Si mambo ya stima nimesukuma imefika 85,000? Si Twake Dam ndio hii inajengwa hapa? Hawa wengine kazi yao iko wapi? Eh. Ama eh, wajibu, kazi yao iko wapi? Si walikuwa prime minister? Kwani prime minister ni kazi kidogo? Kwani naibu ya rais ni kazi kidogo? Kwani ile deputy prime minister ni kazi kidogo? Ah, wanaume waache mchezo bwana. Hao watu hawana plan. Waache kusumbua raia. Ama sijui kama tunaelewana watu wa Kasikeu. Tutatembea pamoja? Eh? Ama mutapiga kura ya guesswork na hii watu? Mutapiga kura ya hasla? Kura ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa. Sasa mimi nataka niwaulize swali lingine. Si mnajua mimi nilikuwa mtu ya Jubilee? Si nyinyi mlikuwa watu ya ODM na NASA na Wiper? Lakini sasa tumekubaliana mimi nitatoka Jubilee
ndio tuweze kuunda chama ya mahasla inaitwa UDA. Kazi ni kazi, na nyinyi pia lazima mtoke mahali mko ndio tuungane kwa hii chama ya kazi ni kazi, ndio tuweze kuunda serikali ambayo itaelewa lugha ya mahasla. Nyinyi mko tayari? Mko tayari tuungane kwa chama ya UDA hii ya kazi ni kazi? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Ala! Mimi naona mko chonjo. Nilikuwa na wasiwasi, lakini mimi naona mko rada sana. So mimi nataka niwaambie vijana, arudi kwa team hii team yetu hii kabisa, na Nzambi akuje kwa team, na mama Regina ako hapa kwa team, na sisi wote tuende kwa team. Si namna hiyo? Hapa niko na viongozi wengi, lakini hatuna masaa. Niko hapa na mheshimiwa Victor Munyaka, mbunge wa Machakos Town. Niko hapa na mbunge wa Kitui East anaitwa mheshimiwa